What's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva, your boy VanVlog, and Suzanna. We taking over another day, another reaction. You know that! Call me VanVlog. Katika video reaction. All the way from 254. You know what? Kenya kama Kenya. 254 Kenya moja. Unyamwa zwingi. And it was Octopizzo all the way from number 9 flani. Unyamwa kama wote. Featuring Suzanna, Owiyo, flani vi. Unyamwa zwingi. Nimunetwa Lela kama Lela. You know what? Octopizzo wana ana unyamwa zwingi. Acha tupitie nyimbo yake. Kuna watu wameiomba sana, ambie Viva ni boy VanVlog Souza. Octo kama Pizzo ametoa goma linaitwa Lela kama Lela. You know it, Viva ni boy VanVlog Souza. It's all about reaction, man. Another day, another reaction. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwa makengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know yeah, need to Viva the boy. You saw when you follow on Instagram as the VanVlog, and be a Viva the boy. VanVlog is also what's pop, you know what I'm saying? Octopizzo and Suzanna Wheel, Ray Go, Lela Kamalela. You know where we are, must bring Ray Go, man. Pizzo day. Hey, yeah. Hey, Tom. Pizzo. We are Malani. Ah, okay, got you up to peace, I'll see you. Darling on the beat. Hey. Chupa mbili mbili bili nipe mimi after hapo misi lipi. Watu sili sili kichwa bila. Nakwambia chupa mbili mbili nipe mimi after hapo misi lipi. Chupa mbili mbili bili nipe mimi after. Ah, chupa mbili bili nipe mimi after hapo mi. Okay, chupa mbili mzee bili leta kwangu. Zikiongezeka hivyo mimi misi lipi wewe unacheza nini? Hey, tap, pizu. Let's go. You ready for the beat? Chupa mbili mbili bili nipe mimi after hapo misi lipi. Watu sili sili kichwa bila kile mnaingizwa na injili. Nyumba bigi bigi penda sitting bana kuna mkeka hapo chini. Daisy, pianga zangu limbi after hapo nipe ngingi. After hapo nipe ngingi. What is ngingi, man? By the way, nilipenda sana ili beat, man, instrument wa kinyamwezi sana, mzee, I like it. Seashell, ni seashell, tupo simbi, uji zangu zote wimbi, nite bwana weni baby, cash money bila wizi, yeah. Cash money bila wizi, man, you know what I'm saying, cash money, you know what I'm saying. After no wheezy, you know what I'm saying, right, go. When you baby, cash money in a wheezy. In your mind, it's all like a computer. You're gamia when you street in there. Imagine, man. When you have a swing, it's all. Okay, hala number basic. So my bio hini physics. Cash money bila drizzy. Yeah. The obvious. What is trying to say, man? Cash money bila wheeze. Cash money bila drizzy. You know what? Suna anaenda kusema cash money bila Nick Minaj. You know what? Yeah, was wingi. Pata penda mimi, otoyo nyama zangu nyingi. Company toka bara, yeah. King, Pizzo de, hey, ring, niko set. Umbelela, lela. Way, man. Unajua jamaa ana ubunifu fulani ambao napenda sana. Kuna nyimbo moja kabla hii, imenitoka jina mzee, alifanya kama kwenye kibaa fulani, kiklabu fulani cha pombe, wazee nini, kama story fulani hivi, kama short movie fulani hivi. Na sasa hivi alivyo nyimbo anapochana, alafu kuna kumbe chorus iko tofauti kabisa, yani Suzanna huyo mwanangu kumbe ana unyamwezi mwingine kabisa. I like it. Let's go. Even hata nikajua hiyo Lela maana yake kwamba ni jina la mtu Lela. You know what? Kumbe Lela ni, I don't know what is Lela. Drop a comment below niambie. Let's go. Hoko bina zuke. Hoko bina zuke zuke. Miela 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 miela. Hey. Yala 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 yala. Yeah. Well, I like it, man. Nimeipenda sana beat, the way the beat inaendelea na msiri zake, Octopizzo anachana kivyake. Unyamwezi mwingi sana. Ila chorus ya kinyamwezi sana. Yala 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 yala. Yala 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 yala. City jiji mimi niko kijijini shamba ndio mazoezi. Mashimoni lindi buda hadi lini utakuwa zero grazing. Tuko busy sisi nyinyi kila wiki pale base mkolezi. Double Z Zidane. Mpenda short kata na mtoto kwenye kama ki garden flan hivi. Unyamwezi mwingi. Sisi nyinyi kila wiki pale base mkolezi. Aya wewe Double Z
sit. Yapo, hiyo nimeipenda sana hii short mzee. Unyamwezi mwingi sana. Unyamwezi mwingi. Mtoto atikisiki yani kaganda. Imagine mzee. Dan niko Ben sikuchezi. Ambia kaka, si ndo mambanga. Ukishikwa piga simu bana nisafisha gerada. Yangu ni mada na sikuifanya. Stenje. Nimewamind ya maremu na hijabu zao walizoweka. Unyamwezi mwingi mzee. Ni video moja. Anyway, video zake nani kali kabisa Octopizzo. Kila siku video zake zina ubunifu fulani hivi. Bro kata tenje, zetu ni nganya. Nani za wanga, ohanga. Jina langu wana lamba. Washara danani namba. Usichoke kaza kamba. Kamba fupi panda la. Ohanga, jina langu wana rada. Washara da yang, namba, nane namba. Sema je. Wanga, ohanga. Jina langu wana lamba. Washara danani namba. Usichoke kaza kamba. Kamba fupi panda lada. Superstar uliza NASA. Lela, lela. Hiyo ndo nimefaiti mimi kikitikia ni ama na ama mama zuma maimba bila hata fujo yote. Tauliza NASA. Lela, lela, lela. Oko binatsuke. Ina sound kama lingala fulani hivi. Au ni lugha gani anaoimba hapa? Oko binatsuke, tsuke, tsuke, tsuke. Oko binatsuke. Tsuke. Oko binatsuke, tsuke. Oko binatsuke. Tsuke. Oko binatsuke, tsuke. You know what? Bana naitwa Octopizzo kama Octopizzo all the way from Nairobi moja Kenya. Namba 8 Kibera unyamwezi mwingi. Nitu Viva ni boy Van Sakari Soza. Nyimbo featuring anaitwa Suzanna Owiyo flani. Nyimbo anaitwa Lela kama Lela. I don't know Lela manake ni nini. Ni jina la mtu au ina maana. I don't know. Drop a comment below utakomentisha zaidi. Unyamwezi mwingi sana. Nimependa the way alivu flow mshikaji na ile beat mzee kalitendi haki kabisa. Unyamwezi mwingi sana. Aitwa Octo kama Pizzo. Unyamwezi once again. Usawa kuni follow kata Instagram wasa Van Skata. Afini DM niambia Viva ni boy Van Sakari Soza. What's poppin' on say? Aitwa Octo Pizzo. Usawa subscribe. Kwa mbubu chini kwenye bread butter. Tano unofikeshi kwa mafengele. Unapuwa kwanza kutabia kishika chaka. You know what? Ita Viva ni boy Van Sakari Soza. I'm out.